When we were in the captivity, they forced us to sing the song of the Lord in the land of the enemy. But we asked, how can we be singing the song of the Lord? How can we be singing the song of the Lord? You could be a good singer, but it cannot be fruitful till you come back to the place. Naam, mara tena msikilizaji, na kusalimu kwa jina tukufu la Yesu, nikitumai umewekwa na Mungu. Mara tena na kukaribisha katika usikilizaji wa neno la Mungu linavyoletwa kwako na baba yetu Pastor WycliffeJackson Jackson kutoka TGM. Baada ya mahubiri haya, madhabahu na athari za udini na utamaduni zitavunjika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Vile vile, kumbuka kuwa sadaka zako ni muhimu katika kuimarisha kazi hii ili tuweze kuwafikia wengi. Zaidi ya yote, unaruhusiwa kuwasiliana na mchungaji Wycliffe Jackson kupitia 0715860066. Barikiwa. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili. We bless you, Lord. We bless you, Lord.
Tunakubariki Bwana. Thank you for your presence in our midst. Asante Bwana kwa uwepo wako miongoni mwetu. That Lord, you have forgiven somebody. Baba Bwana umemsamehe mtu. You are loving someone. Nampenda mtu. You're ordering the steps of the feet of somebody in the house. Namrisha hatua ya nyoyo ya miguu ya mtu. Thank you for the glory of God in the house. Asante kwa utukufu wako kwa nyumba hii. Thank you for repositioning praise and worship team. Asante kuweka kikundi cha sifa na ibada kwa nafasi nyingine. Lord, I baptize them with your spirit. Baba nawabatiza kwa roho wako. And I declare a portion of my anointing over the face of their lives. Natangaza sehemu ya upako wangu juu ya maisha yao. Command the favor that surpasses human understanding. Naamrisha kibali kinachopita ufahamu wa wanadamu. You shall be favored in and out of the season. Mtaweza kupokea kibali kwa majira na nje ya majira. Even Lord, the tears behind their walls of life. Na hata Bwana machozi nyuma ya ukuta wa maisha yao. And of the things they cannot confess. Na hata kwa vitu ambazo hawawezi kuzikiri. Tonight, Abba Father, in Jesus' name. Kwa usiku wa leo Baba katika jina la Yesu. I declare. Natangaza. They are your sons and daughters. Ni binti na wana wako. I declare, Lord. Natangaza Bwana. They have their sense of belonging in you. Wako Bwana na umiliki katika ndani yako. You belong to God. Wao ni sehemu yako. Frustrations are too much. Kila bana changamoto katika maisha yao. But you belong to God. Nasema ni miliki ya Mungu. May the heavens arise. Acha mbingu kainuke. And defend every son and daughter in this na house. Na kutetea kila binti na mwana kwa huduma hii. Thank you, Father. Asante Baba. For your word. Kwa neno lako. That it is spirit and life. Ambao ni roho na uzima. As I speak, Lord. Napo nena Bwana. Follow your word. Babu kafuate neno lako. And see it accomplished. Litimiza na kulithibitisha. In Jesus' best katika name. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Somebody celebrate the Lord. Tumitangilie Bwana. Celebrate the Lord. Patia Bwana sifa. Celebrate the Lord. Patia Bwana sifa. You can do it better. Neza panya bora. You can do it better. Neza ifanyi kwe bora. You can do it better. Neza ifanya kwa njili bora. Hallelujah. Hallelujah. You can do it better. Neza ifanya kwa njili bora. Thank you. Praise and worship. You can take your seats in the presence of the Lord. Napo wapatia wana sifa na ibada wakapokea viti vyao kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. It's hallelujah. Amen. Turn with me in Genesis chapter 22. Fungua Mwanzo 22. Genesis chapter 22. Mwanzo 22. It's a very unique excerpt. We want to get the revelation here in. Maandiko ya kipekee ambayo nataka tupokee ufunuo kutoka pale. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. I know some of you don't have notebooks and pens. Najua baadhi yetu hatuna vitabu wala kalamu. But I'm just sorry that you also don't have an online phone where you can follow up on these teachings later. Na pia najua ya kwamba labda huna hiyo simu bora ya kutufuatilia kwa mtandao. If you don't have the network, the good phone, I mean, also make sure you carry a good notebook and a pen. Ukijua kwamba una simu bora ya kutufuatilia kwa mitandao, hakishi kuna kitabu na kalamu. One good thing that God has done for this church. Kitu moja Mungu amefanyia kanisa hili. Pastor Felix. Mchungaji Felix. God has blessed this house with revelation. Mungu amebariki nyumba hii na ufunuo. Revelation. Amen. Ufunuo. Revelation. Ufunuo. If you can impress it. Kama utaikumbatia. You can be sure. Utakuwa na hakikisho. It will never be the same with you. Hautabaki jinsi ulivyo. Bwana sifiwe. Amen. Impress the revelation. Shikilia hiyo ufunuo. Starting from the intercessors. Kuanzia kwa waombezi. Bwana sifiwe. Amen. It's a little long but I will read. Itakuwa kifungu mrefu kidogo lakini itasoma. Now it came about after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham. And he said, Here I am. And he said, Take now your son, yes, only son, whom you love, Isaac, and go to the land of Moriah. Don't just go anywhere. Usiende tu popote. But go to the land of Moriah. Bali uende katika mlima wa Moriah. And offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I will tell you. Na umtoe kama dhabihu kwa mmoja wapo ya milima ambayo nitakuelekeza. I have sent you to Moriah. Nimekutuma Moriah. But about the specific place. Lakini haswa mahali ambapo. I will show you. Nitakuonyesha. After
after you shall have arrived. Baada ya wewe kufika pale. Maybe someone is yet again to open his spirit. Pengine mtu ako hapa bado hajafungua roho yake. Let me continue reading. Waje niendelee kusoma. Don't just go anywhere. Usiende tu popote. Go to Moriah. Enda Moriah. Hallelujah. Hallelujah. I know you could be raising the question why. Najua unaweza kuna inua maswali mbona. But the why shall be answered. Lakini utapokea majibu. After you shall have arrived. Baada umefika pale. Now the specific place. Katika mahali haswa. Shall be shown. Ambayo utaonyeshwa. After you arrive. Baada ya kufika pale. And the Bible says, so Abraham rose early in the morning. Na maandiki nasema Abraham akaamka alfajiri na mapema. Upon his donkey. Juu ya punda wake. And he took two of his young men with him. Na akachukua wajakazi wake wawili. Together with Isaac his son. Pamoja na Isaka mwanawe. What we would otherwise call the sacrifice of the day. Ambao ungemuita kwa njia mbadala ya kwamba dhabihu ya hiyo siku. And the wood for the burnt offering. Na hiyo kuni. Kuni ya dhabihu ya kuteketezwa. And rose and went to the place of which God had told him. Na akainuka kupanda mahali Bwana alikuwa amemwamuru. On the third day. Na siku ya tatu. Abraham raised his eyes. Ibrahimu akainua macho yake. And saw the place from a distance. Akaona mahali pale kwa kutoka umbali. And Abraham said to his young men. Na Ibrahimu akaambia wajakazi wake. I am going to the place. Ninaelekea mahali pale. But stay here with the donkey. Lakini nyinyi mkasalie hapa na punda. This place where I am going. Mahali ambapo naelekea. It is not the place for everybody. Sio mahali pa kila mtu. It is my place. Ni mahali pangu. The place of worship. Mahali pa ibada. I am going together with my son. Naenda pamoja na mwanangu. To worship. Kumwabudu Mungu. And after I am through. Na baada nimemaliza. I will come back to you. Nitarudi kwenu. And Abraham took his wood. Na Ibrahim akachukua kuni zake. And together with his son. Pamoja na mwanawe Isaka. Isaac. Isaka. And he took in his hand the fire. Akachukua mkononi mwake moto. And the knife. Na kisu. So the two of them walked on together. Kwa hivyo hawa wawili wakaambatana pamoja. The boy saw the knife. Kijana akaona kisu. He saw the elements of fire. Akaona vifaa za moto. But he never saw the sacrifice. Lakini hakuiona dhabihu. He was still at peace. Alikuwa bado ako na amani. To stay in the company. Kubaki pamoja. Kukusanyiko. Hallelujah. Amen. Because some things had not been revealed. Maana baadhi ya vitu havikuwa vimefunuliwa. When you reveal some of the things. Ukifunua baadhi ya vitu. You lose the meaning. Utapoteza umaana. Everything has to be revealed in its time. Kila kitu lazima kifunuliwe kwa wakati wake. Hallelujah. Hallelujah. It is the right sacrifice. Ni dhabihu inayostahili. But when you reveal it before time. Lakini ukifunua kabla ya wakati wake. It will run away. Itatoroka. It is the right blessing. Ni baraka inayofaa. But when you expose it immaturely. Lakini unapoifunua kabla ya wakati wake. It shall be misused. Itatumika vibaya. Because it is the right talent. Maana ni kipawa kinachofaa. Faith is the right gift. Faith inaweza kuwa ni kipawa kinachopaswa. It is the right decision. Uamuzi unaofaa. But when you expose it before time. Lakini unapoitoa na kuianika kabla ya majira yake. When God is teaching us about time. Mungu anatufundisha kuhusu wakati. He says and God. Anasema na Mungu. Shall make everything beautiful. Atafanya kila kitu kikue chema. In its time. Kwa wakati wake. Hallelujah. Hallelujah. And my God. Na Mungu wangu. Shall supply all I need. Atakutana mahitaji yangu yote. According to his riches in glory. Kulingana na utajiri he ya utukufu wake. Supply. Atakutana. He shall supply. Atakutana na mahitaji. Future tense. Ni majira inayokuja. Hallelujah. Amen. Meaning it is a good thing for you. Inamaanisha ni kitu chema kwako. It is a good thing for me. Ni kitu chema kwangu. But it is not correct for this time. Lakini hakifai wakati huu. Blessed be the name of Jesus. Let me read it again.
And Isaac spoke to Abraham his father and said, somebody correct that microphone in Jesus' name. My father. Baba yangu. The boy had a sense of belonging. Jana, alikuwa na sehemu ya kumiliki. And he said, akasema, here I am, my son. Niko hapa mwanangu. Behold, tazama, the fire and the wood. Moto na kuni. We have. Tuko nazo. But where is the lamp for the burnt offering? Lakini mwanakondo wa kuteketezwa ako wapi? Where is the lamp for the burnt offering? Mwanakondo wa kutolewa dhabihu ya kuteketezwa ako wapi? I wish I had that pen of mine. Laiti ningekuwa na ile kalamu yangu. When I can demonstrate everything here. Maanaweza kuonyesha kila kitu. But now watch on me now. Lakini tazame sasa. Listen to me. Nisikize. If Calvary can be put open. Kama Calvary inaweza funguka. And asked to locate its shadow. Na uulize ionyeshe kivuli chake. Then it will land in Genesis chapter 22. Itaanguka pale Mwanzo 22. Hallelujah. Hallelujah. Because Genesis chapter 22. Maana Mwanzo 22. It is a shadow of how God and Jesus relate. Ni kivuli cha vile Mungu na Yesu wamehusiana. It is time for the father Abraham. Ni wakati wa baba Ibrahimu. To sacrifice his only son. Amtoe mwanawe pekee. Hallelujah. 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 The Bible calls Isaac the only son. Maandiki na mwita Isaka mwanawe pekee. Though Abraham had Ishmael. Ingawa Ibrahimu alikuwa na Ishmaeli. So according to the Bible. Kulingana Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Whatever God has not given you is not his. Chochote Mungu hajakupatia sio chake. Therefore Ishmael is not the son of Abraham. Kwa hivyo Ishmaeli sio mwanawe Ibrahimu bora. Ishmael is the sign. Ishmael ni ishara that Isaac is coming. Ya kwamba Isaka anakuja. Oh my God. Amen. I pray that God opens your eyes. Naomba Mungu afungue macho yenu. Now the time has come. Wakati umefika. For the father Abraham. Baba Ibrahim. To sacrifice his only son. Anamtoa kama dhabihu mtoto wake pekee. Innocent boy. Mtoto ambaye hana makosa yoyote. And the purpose is this. Na kusudi ni hili. So that. Ili. God. Mungu can transform this Gentile. Aweza kubadilisha mtu wa mataifa. Who is Abraham? Ibrahimu. And bless him. Naweza kumbariki. And use him also. Na kumtumia tena. To be a blessing. Kufanyika baraka. That shall cause blessing to the whole world. Ambayo itafanyika baraka dunia kote. Somebody has not heard me now. Mtajapokea hicho. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. This sacrifice. He the bill. The innocent one. Huyu ambaye hana lawama. Has to be laid on the altar. Lazima awekwe kwa madhabahu. Has to be killed. Lazima auliwe. So that Abraham. Ili Ibrahimu. Can be transformed. Aweze kubadilika. From the worship of the ancient gods. Kutoka ibada ya miungu wa zamani. And to be a well. Na afanyike kisima. From where the whole world can drink of. Ambao dunia mzima itakunywa kutoka ndani yake. Hallelujah. Hallelujah. Is it not how we find it also in Isaiah? Je, hivyo ndivyo navyopata kwa Isaiah. About him stripping his only begotten son. Kuhusu anapo mchinja na kumtoa mwanawe wake pekee. Leading him to the place of slaughter. Anamwelekeza mahali pa kuchinjwa. As we see it in the gospels. Kama napoona katika vitabu vya injili. For God so loved the world. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. That he gave his only begotten son. Hata kamtoa mwanawe wa pekee. That anyone who believes in him. Ya kwamba ili kila mwaminie. Shall not perish. Asipotee. But have everlasting life. Bali apokee uzima wa milele. He sacrificing his innocent son. Anatoa kama dhabihu mtoto wake wa pekee. That we can get the everlasting blessing. Ili tukapate baraka ya umilele. And maybe I'm preaching to Lejo Maria religion. Pengine na ubiria watu wa Lejo Maria hapa. I'm sealing the foundation. Naweka tu msingi. Open up your eyes. Fungua macho yako. Focus on me now. Nilenge ama unitazame. Look at what is happening here. Tazama kile kinafanyika hapa. So Genesis 22. Mwanzo 22. It is a reflection. Ni inaashiria of what is happening in John 3:16. Kile kinafanyika Yohana 3:16.
26. Is a shadow. Ni kivuli. And therefore I say again. Kwa hivyo nasema tena. Herod did not kill Jesus. Herode hakumua Yesu. Pilate did not kill Jesus. Pilato hakumua Yesu. Those who are bragging about thinking that they killed Jesus. Wale wanajivunia na kudhani walimua Yesu. Listen to me again. Nisikize tena. Even the grave. Hata kaburi could not hold him. Hainge mzuilia. He was laid there for a formality. Maana aliwekwa tu pale tu kwa mfano. To fulfill the prophecy. Kuweza kudhihirisha unabii. The soldiers did not kill Jesus. Wale maskari hawakumua Yesu. Pharisees did not kill Jesus. Mafarisayo hawakumua Yesu. God gave his only begotten son. Mungu alimtoa mwanawe pekee. For the sake of me and you. Kwa ajili yangu na wewe. Our sins took Jesus on the cross. Dhambi zetu zilimpeleka Yesu msalabani. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. There is no amount of curse. Hakuna sehemu yoyote kiwango cha laana. There is no amount of sin. Hakuna kiwango cha dhambi. That can enslave Jesus. Ambacho kinaweza mteka Yesu. There are people who believe. Kuna watu wanaamini. When they have malaria they can pray. Wakiwa na malaria wanaweza kuomba. When they have flu they can pray. Wakiwa na homa wanaweza kuomba. When they need a job. Wakihitaji kazi. In the government. Katika serikali. They must go to a mganga. Wanaenda kwa mganga. Listen to me. Nisikize. He was smitten. Aliweza kupigwa. By his own father. Na baba yake mwenyewe. And Abraham answered his son. Ibrahimu akamjibu mwanawe Isaka. And he said. Akasema. God will provide for himself. Mungu atapeana kwa ajili yake mwenyewe. The lamb. For the burnt offering, my son. Mwana kondo wa dhabihu ya kuteketezwa mwanangu. The Lord shall provide. Bwana atapeana. Listen to me, my son. Nisikize mwanangu. I have played my role. Nimeweza kufanya sehemu yangu. Number one. Jambo la kwanza. I have obeyed. Nimeweza kutii. We have walked 3 days distance away from home. Tumetembea umbali wa safari ya siku tatu. Bali na nyumbani kwetu. We have arrived at the place. Tumefika mahala. And number two. Na jambo la pili. I have the fire. Niko na moto. I have the firewood. Niko na kuni. I have the knife with me. Niko na kisu pamoja na mimi. I have played my role. Nimeweza kufanya sehemu yangu. Now look at this. Sasa sama hii. About the sacrifice itself. Kuhusu dhabihu yenyewe. The Lord shall provide. Bwana atapeana. Let me talk about worship tonight. Wacha niongee kuhusu dhabihu kanisa. True worship. Ibada ya kweli. Calls for a role for you to play. Inahitaji ukuwe na nafasi yako ya kutekeleza. If the worship has to be fruitful. Kama ibada itazalisha. Somebody has to play the role. Lazima mtu atekeleza wajibu wake. I thank God you are born again. Na shukuru Mungu umeokoka. But there is elements about responsibility. Lakini kuna kipengele kuhusu majukumu. There are roles you have to play. Majukumu lazima utekeleze. There is what God expects you to do. Kuna matarajio ya Mungu kwako for utende. You to be able to attract his miracles. Ili uweze kufanyia kazi miujiza. True worship calls for a role. Ili umabudu Bwana. Ibada ya kweli. Hallelujah. Hallelujah. True worship calls for a role for you to play. Ibada ya kweli inahitaji sehemu yako ya kutekeleza. Ask your neighbor, are you a true worshiper? Le jirani yako wewe ni mwabudu halisi. If she says yes. Akisema ndio. Then I'll tell you, ask him. Muulize tena. What role are you playing? Je, unatekeleza sehemu gani? Hallelujah. Amen. I am a true worshiper. Mimi ni mwabudu halisi. That's why I come. Ndipoza nakuja. I put my collar out. Anaweka kola yake. I sweep the church. Anaiweka chini, anafagia kanisa. I'm a true worshiper. Mimi ni mwabudu halisi. That's why I come. Ndipoza nakuja. I find them not connected. Anapara isichukuliwa. I connect them. Anaziunganisha. I'm a true worshipper. Mimi ni mwabudu wa halisi. That's why. Ndiposa. I find it looking bad. Napata haiko sawa. I go to my own pocket. Naingia kwa mfuko wangu mwenyewe. Without involving the church. Bila kuhusisha kanisa. I make sure the house of God looks beautiful. Na hakisha nyumba ya Mungu imerembeka. Because I'm a true worshipper. Maana mimi ni mwabudu wa halisi. Each one of us. Kila mmoja wetu. Has a role to play.
play. Let me repeat it again. If there is anybody in the Bible, whoever encountered the blessing of God, hallelujah, hallelujah, it is because they played a role. Ni kwa sababu walitekeleza wajibu wao. Hallelujah, hallelujah. Ruth, you have to play a role. Ruth, lazimu fanye nafasi yako. By shifting from the land of Moabites. Kwa kutoka kwa it is not the responsibility of Boaz. Sio jukumu la Boaz. To come for you. Akuja kutafute. It is your responsibility to come for him. Ni wajibu wako ukuje. There is a role for you to play. Kuna sehemu yako ya kutekeleza. In the farm of Boaz. Katika shamba la Boaz. Bartimaeus, listen to me. Lakini sikize Bartimaeus. He knows you are blind. Anajua wewe ni kipofu. He knows the moment in which you are going. Anajua hali unapitia. But you must shout out. Lakini lazima upaze sauti. He is passing here. Anapita hapa. He knows you always stay here. Anajua unakaa hapa kila wakati. Listen to me, Bartimaeus. Lakini sikize Bartimaeus. Your role is to call out. Sehemu yako ni kupaza sauti. Call unto me. Uniite. And I will answer. Na nitakujibu. And show you great and mighty things. Na kuonyesha mambo makubwa ya ajabu. No eye has seen. Ambayo macho ya jaona. No ear has heard. Hakuna sikio limesikia. No mouth has testified. Hakuna moyo. Bartimaeus, you have to call. Zacchaeus, you have to climb the tree. The woman with the flow of blood. Manamuke akona shida ya damu. You have to run from your hiding. Lazimu toke mahali pa kujificha. There is a role. Kuna sehemu yako. Christians, we have to play a role. Wa Kristo lazima tutekeleze nafasi yetu. Don't just be a good Christian. Usikuwe tu Mkristo mzuri. There are roles to play. Kuna sehemu za kutekeleza. For responsibility purpose. Majukumu. For accountability purpose. Kwa ajili ya kuwajibika. I'll force it in your side of everybody. Side of everybody. Simama kila mmoja wetu dawa lazimisha. This is the thing the devil does not want you to hear. Hiyo ndio kitu ambacho adui hataki usikize. Everybody please stand up. Kila mtu tafadhali simama kwa miguu zako. This is what the devil does not want you to hear. Shetani apende ufanye hili. Because he knows what he steals from you. Maana jua kile anaiba kutoka kwako. When he limits you from understanding this. Anapokuzuilia kuelewa hili. Can I repeat it again? Nirudie tena. Then they came to the place of which God had told Abraham. Wakafika mahali pale Mungu alikuwa amemwamrisha Ibrahimu. And Abraham built an altar there. Na Ibrahimu akajenga pale madhabahu. And he laid his son on the altar. Na kamlalisha mwanawe pale juu ya madhabahu. Hallelujah. Hallelujah. I can still repeat it again. Naweza nirudia tena. This boy. Huyu kijana, compared to the current age of the father, ukimlinganisha na umri wa baba yake wa kisasa, this boy is masculine. Huyu kijana ako na misuli. He's strong. Ako na nguvu. But he's still reluctant. Lakini bado amekataa. Because it has not yet been revealed. Amekubali maana bado haijafunuliwa. On him. Kwake. About who the real sacrifice is. Kuhusu haswa dhabihu ni nani. Time factor. Kipengele cha wakati. Hallelujah. Hallelujah. Now listen to me. Sikiza, sikize. And Abraham stretched out his hand. Ibrahimu akainua macho yake. And took the knife to slay his son. Akachukua kisu aweze kumdunga mwanawe. But the angel of the Lord called unto him from the heaven. Lakini malaika wa Bwana akamuita kutoka juu mbinguni. Abraham, Abraham. Ibrahimu, Ibrahimu. And he said, here I am. Akasema niko hapa. And he said, akasema, do not stretch out your hand against the lad. Usimnyoshe mkono dhidi ya mwanao. And don't kill him. Na usimuue. For now I know. Kwa sasa najua that you fear God. Unamhofu Mungu. Since you have not withheld your son, your only son from him. Maana ujazuilia mwanao pekee kwangu. Now I know. Sasa najua that your worship kwamba ibada yako ni ya kweli. Since mradi you have not impressed the gift so much than the giver. Hujashikilia kipawa zaidi kuliko anayepeana. Because to God, maana kwa Mungu, the giver comes first. Anayetoa anatangulia. God
God will test us Mungu anatujaribu in similar ways. Kwa njia hiyo hiyo. Especially after you have cried for so long. Haswa kama umelia kwa muda mrefu. Trusting God for the breakthrough. Ukimwamini Mungu upenyo fulani. In this line. Kwa mwelekeo huu. But after he does it. Ni baada yeye kutenda. The worship you gave him. Ibada uliyompatia inaanza kudidimia. The commitment you gave him diminishes. Yo juhudi ulikuwa umejipeana inadidimia. There are people. Kuna watu who really trusted God for marriages in church. Walimwamini Mungu kwa ajili ya ndoa kanisani. And God came through for them. Na Mungu akakuja kwa ajili yao. They have husbands, they have wives. Wako na wake, wako na waume. But they lost the relevance of worship immediately after God answered their prayer. Wakapoteza kusudi ama umaana wa ibada baada ya Mungu kujibu maombi yao. Their availability. Kupatikana kwao. Their commitment. Juhudi yao. And even a teachable spirit in the things of God. Na hata ile roho ya kufundishika. They lost it. Wakaipoteza. Now as a result of that. Na matokeo ya hiyo. God took away relevance. Mungu akaondoa umaana. And the original test of the gift. Na hiyo ladha haswa ama asili ya kipawa chao. Now it is in marriage. Kwa hivyo sasa iko katika ndoa. Lakini muifirana ngabutswa. Mnavumiliana tu pale. Abantu bae hoyana na nyemuifirana. Watu nafurahiana lakini nyinyi mnavumiliana tu. It is in marriage. Iko katika ndoa. But trying to push this. Najaribu tu kusukuma masiku isonge mbele. Because the original test of the gift is taken away. Maana chanzo cha ladha ya ndoa yako iliondolewa. One of the best ways by which you can sustain the blessings of God. Mojawapo ya njia ambayo unaweza kudumisha baraka za Mungu. It is not when you impress the blessing. Sio wakati umeshikilia baraka. Because it can vanish with time. Maana inaweza kutoweka wakati kipeanwa. It is when you impress he that gave you the blessing. Ni wakati umeshikilia yule aliyekupatia baraka. Amen. The reason I have a stable marriage. Sababu akona ndoa ambayo iko dhabiti. It's because I impress where I got her from. Ni kwa sababu ameshikilia pale alimtoa. My people have their marriages broken. Watu wake wako na ndoa zao zimevunjika. Because they impress the gift. Maana wameshikilia kipawa ama karama. And when it runs out of time. Inapotoweka kwa wakati. Oh my God. You trusted God for a job. Ulimwamini Mungu kwa ajili ya kazi. And you even went and got a sacrifice. Na hata ulikuwa umebeba dhabihu. You brought it to the altar. Ukaibeba mpaka katika madhabahuni. The man of God blessed you. Mungu akakubariki. And you got a job. Ukapokea hiyo kazi. He answered your prayer. Akajibu maombi yako. Now. Sasa. You are no longer in church. Haupatikani kamwe kanisani. You no longer tithe. Hautoe fungu yako kamwe. And when you tithe out of your surplus. Na unapotoa fungu na toa kadiri ya ile church imebaki, mesalia. Let me pay rent, let me do everything, let me do everything. Wacha nilipe kodi, wacha nifanye hili na hili. Since I'm still left with something. Maana nimebaki na kitu kichache hapa. Let me tithe. Wacha nitoe fungu la 10. Hiyo sadaka imekufa. Amen. It is dead. Imekufa. Brethren. Wapendwa. God loves our music. Mungu anapenda muziki wetu. He loves how we testify. Anapenda ushuhuda zetu. How we preach. Vile navyohubiri. But he's looking for the true worship. Lakini anatafuta ibada halisi ya kweli. Ibada ya kweli. Used to spend in church. Ulikuwa unapatikana muda mrefu kanisani. But today. Lakini leo. I have to text. Lazima nikutumie ujumbe mfupi for you to come to church. Ili upatikane kanisani. True worship. Ibada ya ukweli. I
I've been sent of the Spirit to warn you before it is worse. Nimetumwa na Roho wa Bwana nikuweze kuonya kabla ijadhofika mijazoroteka. Because I shed tears at night when the Lord was revealing this to me. Maana nililia machozi usiku Bwana alipokuwa anamfunulia haya. Because there are people who are going to lose it. Maana kuna watu ambao wataipoteza. If you are there, you have to repent. Kama uko pale inawezekana lazima utubu. There are responsibilities you are assigned in the church. Kuna majukumu ambayo umepewa kanisani. Look here. Nitazame. I don't assign you a responsibility to enslave you. Sikupatii majukumu ili nikufunge ama nikushike mateka. I assign you the responsibility because I trust you. Nakupatia majukumu maana nakuamini. And because I love you. Maana kupenda. And I know my Spirit is working in you. Na najua Roho yangu inafanya kazi ndani yako. But after you are given the responsibility. Lakini baada ya kupewa hayo majukumu. And you perform so well. Na unafanya kazi vyema. And God answers your prayer. Na Mungu anajibu maombi yako. Because he came and found you on the site. Maana alikuja kukupata kama kwa wakati mahali pako. After he answers your prayer. Lakini baada ya kujibu maombi yako. When your problem has been solved. Shida yako imeweza kutatuliwa. You can't participate. Hawezi kuhusika kamwe. In the paying of the church rent. Kulipa kodi ya kanisa. In buying of the seats in the church. Kwa kununua viti kanisani. When brethren are struggling with beautifying the altar. Wapendwa napo fanya bidii kurembesha madhabahu. Hallelujah. Hallelujah. You are nowhere to participate. Hauko mahali popote kuonekana kushirikishwa. I pray again. Ninaomba tena. Come back to the true worship. Rejea kwa ibada ya kweli. The miracles God is bringing in place. Kuna miujiza Mungu anakuletea. Only back to the true worshipers. Kwa maabudu halisi peke yake. He has seen people on the knees. Ameona watu kwa magoti yao. He has seen people in the worship service. Ameona watu kwa ibada. Lifting their hands. Wameinua mikono zao juu. And that one is good. Hiyo ni vyema. But after you have seen that. Lakini baada ya yeye kuona hiyo. I am looking for someone. Anasema natafuta mtu. Who can worship me in spirit. Ambaye anaweza kuniabudu katika roho. And in truth. Na katika kweli. You are a leader in the house. Wewe ni kiongozi katika nyumba. But the apostle comes to start the service. Lakini mtume anakuja aanzishe ibada. True worship calls for commitment. Ibada ya kweli inaitisha juhudi. I pray for the spirit of true worship. Naomba roho ya ibada halisi. To come over you. Ishuke juu yako. In your giving. Katika matoleo yako. In your tithing. Katika fungu lako. In your availability. Tena kupatikana kwako. Activities of the church. Katika masuala yote ya kanisa. So God wants to bless. Maana Mungu anataka kubariki. Someone who is a true worshipper. Mtu ambaye ni mwabuduo halisi. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. He says, my son. Anasema mwanangu. Don't get worried. Usiweze kuwa na wasiwasi. God shall provide. Bwana atapeana. Once we are at the place. Mradi tuko mahali. Let me repeat it again. Wacha nirudie tena. The Bible tells me. Maandiki naniambia. When they entered the place. Walipoingia mahali pale. The Lord revealed. Bwana akafunua. There are things Abraham could not have learned. Kuna mambo Abraham hangeweza kujifunza. After he arrived the place. Paka alipofika mahali pale. You are a good worshipper. Wewe ni mwabuduo halisi. Kiss your wife. Mbusu mke wako. And leave her home. Na umwache nyumbani. But you come. Lakini wewe kuja. With the Lord. Katika na mwanao. This one. Maana huyu. Can only happen at the place. Inaweza fanyika tu mradi uko mahali pale. Let me talk about the place. Mahali pale. Let me repeat again. Wacha nirudie tena. Abraham. Ibrahimu. I know you love me. Najua unanipenda. You are obedient. Wewe ni mtiifu. You are available and committed. Unapatikana uko na juhudi. But for this worship. Lakini ibada hii. To be fruitful. Iweze kuzalisha. You have to be away from places. Lazima ukue mbali. And come back to the place. Na urudi mahali hapa. The place of worship. Mahali pa ibada. You may not understand. Unaweza kosa kuielewa. The significance of this sacrifice. Maana wa dhabihu. Till after you arrive the place. Paka wakati ufike mahali pale. Come back to the place. Rejea mahali hapa. The Bible tells me. Maandiki naniambia. Seek ye the Lord. Tafuteni Bwana. Where he may be found. Maadamu anapatikana. He is not everywhere. Hapatikani kila mahali. You cannot offer sacrifices everywhere. Toa dhabihu kila mahali. Some of the people in Kenya. Baadhi ya watu hapa Kenya. Especially Christians. Haswa wa Kristo. They are good givers. Wapeanaji wazuri. Hallelujah. Hallelujah. But they give to the wrong place. Lakini unapeana mahali ambapo hawapaswi kutoa.
especially in Kenya, haswa hapa Kenya, where the gospel is losing relevance, penye injili inapoteza umaana wake. For information, kwa ujumbe wako, for information, kwa ujumbe wako, the gospel in Kenya is not losing relevance, injili hapa Kenya ipotezi umaana. As long as you and I are still alive, jinsi mimi na wewe bado tuko hai, wakigonga tunagonga, wakitoka tunatoka, wakitiktok tunatiktok, wakitiktok tunatiktok. We are here, tuko hapa. This is, we are the right men and women of God in this time. Sisi ndio watu wa Mungu wa kizazi hiki mahali hapa. Blessed be the name of Jesus. Amen. There is something unique about the time. Kuna kitu ambacho nahitaji kuhusu wakati. Sorry, about the place. Kuhusu mahali. Abraham. Ibrahimu. I love it when you hold hands with your wife. Naipenda unaposhikana mkono na mke wako. When you are worshiping my name. Unapoabudu jina langu. But concerning this. Lakini kuhusu hili. You have to be at the place. Lazima ukue mahali pale. There is revelation in the place. Kuna ufunuo mahali. That is not in the house. Ambaye iko katika nyumba. There is some lifting in the place. Kuna kuinuliwa mahali. That is not in the house. Haiko katika nyumba. Hebrews 10:25. Ebrania 10:25. Do not avoid the gathering together. Usiwache kutana pamoja. Of the saints. Na watakatifu. In the place. Katika mahali. There is some power in the place. Kuna nguvu katika mahali. John chapter 4. Yohana 4. Jesus meets a Samaritan woman. Yesu nakutana mwanamke Msamaria. On one of the wells of Jacob. Katika kisima moja ya Yakobo. A blessed be the name of Jesus. Amen. The land that Jacob had given his son Joseph. Inji ambao Yakobo alikuwa amemtoa mwanawe Yusufu. She had come to drink of the well. Alikuwa amekuja kunywa maji. Hallelujah. Hallelujah. And there is some argument that starts. Na kuna mabishano yanaanza pale. Between Jesus and the woman. Kati ya Yesu na mwanamke yule. Hallelujah. Hallelujah. Somebody open up your hands. Mtu fungua macho yako. There is some arguments. Kuna mabishano fulani. The argument. Wanabishana. Was not about true God. Haikuwa kuhusu Mungu wa kweli. The argument. Mabishano. Was about the place. Ilikuwa kuhusu mahali. The woman tells Jesus. Mwanamke anamwambia Yesu. Our fathers. Baba zetu. Worshipped on this mountain. Waliabudu kwa mlima huu. And you are telling me. Na unaniambia. That we worship in Jerusalem. Tunaabudu Yerusalemu. Let me repeat it. Acha nirudie tena. First before I come there. Kabla nifike pale. The Bible tells me. Maandiko yananiambia. After Daniel noticed. Baada Danieli alikundua. That the order of the king had been signed. Ya kwamba mfalme ameweka sahihi yake. That he be thrown in the den of lion. Ya kwamba tumbukizwe ndani ya tundu la simba. He went to the altar in his house. Akaenda kwa madhabahu ya nyumba yake. He opened the window. Akafungua madirisha. And he faced Jerusalem. Akaelekeza Yerusalemu. The place. Mahala. Where his forefathers worshiped. Ambapo mababu zake waliabudu. Because he understood. Maana alielewa. The power of deliverance. Nguvu ya ukombozi. Was in the place. Ilikuwa katika mahali. He understood. Akaelewa. His rescue. Ya kwamba kuokolewa kwake. Was in the place. Ilikuwa mahali. That's why he had to open the window. Kwa maana akafungua madirisha. And face the place. Akaelekeza mahali. Now the same repeats it. Na inajirejea inasema. In John chapter 4. Kwa Yohana 4. Right from to verse 30. Kwa mpaka mstari wa 30. The argument begins. Ubishi unaanza. Between the woman. Kati ya mwanamke. Who is a Samaritan. Ambaye ni Msamaria. And Jesus. Na Yesu. Who is a Jew. Ambaye ni Myahudi. And the argument. Na ubishi wao. Is all about the water. Sio kuhusu maji. Hallelujah. Hallelujah. Because she has faith in this water. Maana kuna imani katika maji haya. What you are looking for is in the place. Kile unatafuta kiko mahali fulani. Don't get used to the place. Usizoe mahali. Respect the place. Heshimu mahali. Our fathers. Baba zetu. Used to worship. Walikuwa kiabudu. And even up to now. Na hata mpaka sasa. We still worship. Bado tunaabudu. To this mountain. Katika milima hizi. And you are telling me. Na wewe unaniambia. That we should worship in Jerusalem. Kwamba tuabudu pale Jerusalem. Listen to me. Nisikize. And Jesus comes in place. Yesu anakuja. And he says. Anasema. I want to tell you the truth. Nani kuambie kweli. Your fathers. Baba zako. Have been worshiping on the mountains. Walikuwa naabudu milimani. Or they worship on the mountains. Waliabudu milimani. But they don't know what they are doing there. Lakini hawajui kile wanafanya pale. They worship on the mountains. Wanaabudu milimani. But they don't get their prayers answered. Lakini hawapokei majibu ya maombi yao.
They worship on the mountains. Wanaabudu milimani. But they leave the place worse than they came. Lakini wanawaacha mahali ikiwa ni mbaya kuliko vile walivyokuja. They worship on the mountains. Wanaabudu katika milima. But they don't experience any transformation in their lakini lives. Lakini hawakutani na mabadiliko katika maisha yao. And my fathers too. Baba zangu pia. They worshipped in Jerusalem. Waliabudu Jerusalem. Listen to me. Nisikize. Moriah is in Jerusalem. Moriah iko Jerusalem. Mtu ajasikia hiyo. Moriah is where God had sent Abraham. Moriah ni mahali ambapo Mungu alikuwa amemtuma Ibrahimu. It is in Jerusalem. Iko pale Jerusalem. So Jesus tells him. Yesu anamwambia. Amen. At least with us. RCC. We used to go to where our forefathers went and they saw the Lord. Tulikuwa tunaenda penye mababu zetu walienda na wakamuona Bwana. But now Jesus. Lakini sasa Yesu. Had come with what we call. Alikuwa amekuja na kile tunaita. The common denominator. Alikuwa amekuja na kisawazishi. Kisawazishi. Now the common denominator of Jesus. Na kisawazishi cha Yesu. Is. Ni. Had you known? Je, ungelijua? He that is talking to you. Yule anakuzungumzia. And the kind of the water he is carrying. Na aina ya maji amebeba. I may not really want to talk about that, but I'll create some time for it. It's a very powerful. Naweza kosa wakati wa kuelezea, lakini nitafuta wakati. Iko na nguvu sana. But anyway. Lakini hata hivyo, the time has come. Wakati umewadia. When the true worshipers. Ambao waabudu halisi. Shall worship the Lord. Watamwabudu Bwana. In spirit and in truth. Katika roho na katika kweli. Now Jesus. Sasa Yesu. Has come. Amekuja. To correct the place. Kurekebisha mahali. It is no longer the mountain. Sio mlima kamwe. It is no longer in Sichari, in Samaria. Sio Sikari pale Samaria. Ah, blessed in Israel. Hallelujah. Israeli. It is a place in the spirit. Ni mahali katika roho. Hallelujah. Hallelujah. The place in the spirit. Mahali katika ulimwengu wa rohoni. Jesus is introducing the place in the spirit. Yesu anatanguliza mahala katika ulimwengu wa rohoni. It is no longer about the houses. Sio pale katika manyumba. It is not how beautiful the house is. Sio vile nyumba zimerembeka. That will determine whether you shall meet your miracle or not. Ambaye itategemea kama utakutana miujiza ama ukose. It is about you doing the worship in the right place. Ni kuhusu kufanya ibada mahali unavyopaswa. Now Jesus said. Sasa Yesu anasema. It is no longer on the mountain. Sio milimani kamwe. It is no longer in Jerusalem. Sio Jerusalemu kamwe. Today. Leo, even if Daniel can open his window, hata kama Daniel anaweza fungua dirisha lake, and face Jerusalem, naelekeza Jerusalemu, he won't get his miracle. Hatapata miujiza yake. So the time is coming. Wakati unakuja. And here it is. Na imewadia na hapa. When the true worshipers, waabudu halisi, meaning those on the mountains are worshipers. Wale wa milimani ni waabudu. Those in Jerusalem they are worshipers. Wale Jerusalemu ni waabudu. But there is a place. Lakini kuna mahali where you will find true worshipers. Ambapo utapata waabudu halisi. It is a place in the spirit. Ni mahali katika ulimwengu wa roho. It has the principles. Ni kanuni. As you have been taught in the morning. Kama vile umefundishwa asubuhi. The place of the spirit. Mahali pa rohoni. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Moriah was a mountain. Moriah ilikuwa mlima. But God had not told him the specific place. Lakini Mungu hakuwa amemuonyesha mahali haswa. There is a place. Kuna mahali. On Moriah. Pale Moriah. That is a place of the spirit. Hapo ndipo pahali pa roho. The Bible says, and God opened Abraham's eyes. Na maandiko yanasema Mungu akafungua macho ya Ibrahimu. After he arrived on Moriah. Baada ya kufika pale Moriah. Meaning it was not to be offered everywhere. Inamaanisha haikuwa itolewe popote pale. Now true worship. Ibada ya kweli.
must have a sacrifice. Lazima iwe ama yambatane na dhabihu. Thank you for your good songs. Asante kwa nyimbo zenu bora. Thank you for your good intercessory. Asante kwa maombi na maombezi yenu mingi. The skills you portray in various activities. Ujuzi mwonyesha kwa maswala tofauti. Thank you for achieving the objective as assigned by your pastors. Asante kwa kutimiza kusudi ambalo mchungaji wenu ameweza kuwapatia. But listen to me. Lakini sikize. If this worship, kama ibada hii, is going to cause the heavens to answer, itasababisha mbingu zijibu. It must be accompanied with a sacrifice. Lazima iambatane na dhabihu. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. Thank you, praise and worship, for your skills. Asante kikundi cha sifa na ibada kwa ujuzi mko nao. Thank you for relieving me. Asante kwa kunipumzisha. But if you are going to make relevance, lakini kama mtafanya umaana, you must agree together with me. Lazima mkubaliane pamoja nami. On Deuteronomy 16:16-17. Kumbukumbu la Torati 16:16-17. Do not come to the house of God empty-handed. Usikuje kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Thank you so much for your good works in the house of God. Asante kwa matendo yenu mema kwa nyumba ya Mungu. But listen to me. Lakini sikizeni. If your worship has to be true, kama ibada yenu itakuwa ya kweli, then you must agree with me. Lazima mkubaliane na mimi. Based on Romans chapter 12. Tukizingatia Warumi 12. I beseech thee, brethren. Na wasihi wapendwa. Present your bodies. Mukatoe miili zenu as living sacrifice. Kama dhabihu iliyo hai. I beseech thee in the name of God. Na wasihi kwa jina la Bwana. If you have to be a genuine worshipper, kama wewe ni mwabudu halisi, present your bodies. Peana mwili wako as a living sacrifice. Kama dhabihu iliyo hai. Holy unto the Lord. Takatifu kwa Bwana. So it's not just about money. Haihusu tu pesa peke yake. So about your bodies. Inahusu pia kuhusu miili zenu. I solve a lot of cases with pastors in a lot of churches. Nasuluhisha matatizo mengi ya wachungaji na makanisa. They're just complaining about keyboards and their praise and worship. Wanalalamika kuhusu wachezaji wa vyombo. Na sehemu ya viongozi wa sifa na ibada. Sio huyu wetu, huyu wetu ni mzuri. Huyu wetu amekombolewa. Mikono imeshinda ikifinya vinyambisi vya wanawake, vinyambisi na vinyambisi, alafu unakuja unafinya keyboard. Hepa. Look here. Tazama hapa. Pastor may not know. Mchungaji anaweza kosa kujua. But the heavens have known. Lakini mbingu ziko na ufahamu hilo. That's why your worship is dry. Ndiposa ibada yenu imekauka. Brethren, wapendwa, let's go back to the drawing board. Turudi pale katika mwanzo. True worship. Katika msingi, ibada ya kweli. True worship. Baada ya kweli, it is never true. Haiko kweli. Till you are born again. Mpaka uokoke uzaliwe mara ya pili. It's no longer the mountain again. Sio kwa milima kamwe. It's no longer in Jerusalem. Wala Jerusalemu. It is at Calvary. Bali kwa Calvary. Calvary is the place. Calvary ndio mahali. Oh my goodness. The devil, you got late. Shetani ulikuja kama umechelewa. You would have found me before I got to the place. Ungenipata kabla sijafika mahali pale. The reason the devil is struggling to kill me. Sababu shetani anangangana kuniua. Hallelujah. Hallelujah. It is because God denied him the revelation about the place. Maana Mungu hakumpatia ufunuo kuhusu mahali. Hallelujah. Simama kwa miguu zako. Everyone stand up again. Kila mtu simama tena. Hallelujah. Hallelujah. There is something unique about the place. Kuna kitu ambacho nahitaji kujua kuhusu mahali. The place in the spirit.
mahali katika ulimwengu wa roho. The devil is not available in the place. Shetani hawezi patikana mahali pale. He is on the mountain. Yeye ako bado katika milima. He is in Jerusalem. Ako pale Jerusalemu. As the angel of light. Kama malaika wa nuru. He masquerades himself as the angel of light. Anajibadilisha kama malaika wa nuru. And when you are worshiping, he may reveal. Na kama naabudu anajidhihirisha. And you can be tempted to think na unaweza jaribiwa kufikiria it is the presence of God ya kwamba ni uwepo wa Mungu. But on that place, lakini juu ya hapo mahali, the devil is not available. Shetani hapatikani pale. Come back to the place. Rudi mahali. Let me repeat it. Wewe rudia tena. Come back to the mountain. Rudi katika mlima. God provides when you are in the place. Mungu anapeana kama uko mahali amekwambia. Abraham tells his son. Ibrahim anaambia manawe. The Lord shall provide. Bwana atapeana. And immediately. Na ghafla binvu. The angel of God opened his eyes in the spirit. Malaika wa Bwana kafungua macho yake kutazama katika roho. And he saw the ram in the place. Akaona mwanakondoo katika pale mahali. Something you need to understand. Kitu ambacho nakupaza kuelewa. Let me before I come to the ram. Kabla nifike kwa mwanakondoo. Look at this revelation. Tazama ufunuo huu. When you get to the place. Unapofika mahali. Number one. Jambo la kwanza. You get the rema word. Unapata neno la ufunuo. Had Abraham gone to the mountains. Kama Ibrahim angefika mlimani. Had Abraham gone to Jerusalem. Kama Ibrahim angefika Jerusalemu. He could have killed his son. Angekuwa tayari amemuua mwanawe. Because before he came to the place. Maana kabla hajafika mahali pale. God had told him to kill his son for him. Bwana alikuwa amemwambia amuue mtoto wake kwa niaba yake. But when you get to the place in spirit. Unapofika mahali katika roho. You get the revelation. Unapokea ufunuo. What we call the rema word. Ile unaita neno la ufunuo. Oh Father God. Oh Mungu Baba. Give us this day. Tupatie leo. Our daily bread. Mkate wetu wa leo. Because we know. Maana tunajua. This battle. Hii vita. We cannot fight it. Hatuwezi pigana wenyewe. With the energy. Na nguvu zetu. We got from the yesterday's bread. Tulipokea kwa chakula mkate wa jana. Every day has its bread. Kila siku iko na mkate wake. If you operate today. Unapofanya kazi leo. With the yesterday's revelation. Na ufunuo wa jana. Though it came from God. Hata kama ilitoa kwa Mungu. You will lose it, my daughter. Utaipoteza binti wangu. When you get to the place. Ukifika mahala. In the spirit. Katika roho. You will get the revelation. Utapokea ufunuo. To begin to understand. Ya kuanza kuelewa. What God told you when you are on the mountain. Ila Mungu alikuambia ukiwa katika mlima. Tests. Ilikuwa ni kujaribu. Whether you embrace the gift or the giver. Kama utashika kipawa ama nepana. But now because you are at the place. Lakini sasa uko mahali pale. Of the spirit. Pahali pa roho. There is the rema word. Kuna neno la ufunuo. And what is the rema word? Neno la ufunuo ni lipi? Do not kill your son. Usimue mwanao. For the Lord shall provide. Na Bwana atapeana. The revelation concerning ufunuo that problem. Ufunuo ambayo inahusu maisha yako. Is in the place of the spirit. Ni mahali pa roho. The revelation concerning this marriage. Ufunuo kuhusu ndoa. It is the place of the spirit. Mahali pa roho. How I encourage my sons. Na kutia moyo wanangu. And daughters in the Lord. Na mabinti katika Bwana. Develop a lifestyle. Ya kwamba sio maisha tu. Of seeking to know the place. Ya kutafuta kujua mahali. And begin to worship the Lord. Na wanze kumwabudu Bwana. In the place of the spirit. Katika mahali pa roho. For the time is coming. Wakati unawadia. Na imefika. When the true worshipers. Waabudu halisi. Shall worship the Lord. Watamwabudu Bwana. In spirit. Katika roho. And in truth. Na katika ukweli. Let me repeat it again. Waje nirudie tena. Let me come back here. Waje nirudi hapa tena. And at the place. Tuko na mahala. Of the spirit. Paroho. There is the revelation. Na kuna ufunuo. Kuna ufunuo hapo. There is the revelation. Kuna ufunuo. There is a place you need to go in the spirit. Kuna mahali unahitaji kwenda katika roho. When that question can be answered. Hiyo swali kiweza kujibiwa. Au usitumikie Mungu hivyo. Sitamtumikia Mungu hivyo. Hiyo kupiga makofi imetosha. Amen. Look here. Tazama hapa.
And it is in Psalms. Niko katika Zaburi. They cry out. Wakalia. And they say. Wakasema. When we were in the captivity. Tulipokuwa katika uteka. They forced us. Walitulazimisha. To sing. Kuimba. The song of the Lord. Nyimbo za Bwana. In the land of the enemy. Katika nchi yao ya maadui. But we asked. Tukawauliza. How can we be singing the song of the Lord? Je, tutaimba aje nyimbo za Bwana? Yabakasheketeli yaba. How can we be singing the song of the Lord? Tutaimba aje nyimbo za Bwana? You could be a good singer. Unaweza kuwa mwimbaji bora. But it cannot be fruitful. Lakini huwezi kuzalisha. Till you come back to the place. Mpaka ufike urejee mahali. You could be a good worshipper. Unaweza kuwa mwabudu halisi. But you are wasting your energy. Lakini unapoteza nguvu zako. Come back to the place. Rejea mahali. You could be a good businessman. Unaweza kuwa mwanabiashara. But it can never be fruitful. Lakini huwezi kuzalisha matokeo. Unless you are back to the place. You could be a good intercessor. But you are just using vocabularies. And achieving nothing. You cannot move anything in the spirit. Till you come back to the place. Brethren, come back to the place. There is a place in the spirit. That you have to log into. Let go of every noises. Let go of the opinions of men. The Bible tells me. He kissed his wife. He left her home. He came with the servants. He stopped them at a place. And he told them, stay here. Where I am going. It is personal. There is a place in the spirit. That God does not need you with your husband. He needs you alone. Unaenda peke yako. There are questions that you have to be answered. When you are in the place. Ukiwa mahali. Of the spirit. Mahali pa roho. They that worship him. Wale ambao wanamwabudu. They have to worship him. Lazima mwabudu. In spirit. Katika roho. And in truth. Na katika kweli. In spirit. Katika roho. And in truth. Na katika kweli. It's time to log in. Jifunze kujifungia mahali. The giver comes first. Anayepeana anatangulia. The only way to sustain that job. Njia tu ya kipekee kudumisha hiyo kazi. Embrace the giver. Ni kushikilia bila kuachilia huyo mpeanaji. The only way to sustain that ministry. Ili uweze kudumisha hiyo huduma yako. So when you embrace. Ni wakati ambapo unaweka. Unamdhamini. Unamdhamini. Giver. Yule anayepeana. Some of you were in churches. Baadhi yenu mlikuwa makanisani. That had plastered floors. Ambayo ilikuwa na sakafu zimetengenezwa vizuri. Ceiling board. Ilikuwa na paa imetengenezwa vizuri. Good powerful musical instruments. Kuna vifaa ama ala ya muziki mzuri ya kisasa. But you could not be blessed. Lakini ungebarikiwa mahali pale. Because this was the place. Maana hapa ndipo mahali Bwana alikuwa amekuamuru. I repeat it again. Nairudia tena. I repeat it again. Nairudia tena. This is what the devil never wanted you to know. Hiki ndicho shetani hakutaka. This is what the devil never wanted you to know. Hiki ndicho shetani hakutaka ujue. The revelation about the place. Ufunuo kuhusu mahali. The Bible tells me. Na maandiki naniambia. It was at the place. Ilikuwa mahali. That the Lord provided. Ambapo Bwana alipeana. Hallelujah. Amen. The Lord provide. Bwana akapeana. God provides when you are at the place. Mungu anapeana wakati uko mahali amekuamrisha. Hallelujah. Hallelujah. The Abraham's issue was not about the sacrifice. Swala la Ibrahimu halikuwa kuhusu dhabihu. He himself could not even confirm. Yeye mwenyewe hata angeweza kudhibitisha. Because you know God had never provided for him as at then. Lakini unajua Mungu alikuwa bado hajapeana kwake. Kabla, he didn't have the evidence about provision. Hakuwa na ushahidi wa kupeana kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. It is becoming the first time. Inafanyika mahali ya kwanza. And God had not told him that he would provide. Na Bwana hakuwa amemwambia atapeana. But he confessed it. Lakini akaikiri. God shall provide. Bwana atapeana. All of a sudden. Ghafla. He had his eyes open. Macho yake akafunguka. And he saw the ram. Akaona mwana kondoo. At the place. Amefungwa mahali. Tight.
at the place. Let me repeat it again. The ram is waiting for you. The ram is waiting for you. At the place. If you are spiritual, you must be getting it. The ram is waiting for you. Come on, Ruth. Ruth, nakwambia. Boaz is waiting for you. Boaz anakungojea. At the place. Katika mahala. Go back to the place. Rejea mahala. Miracles are still there. Miujiza bado iko pale. Go back to the place. Wewe rejea tu mahali pale. God still answers prayer. Bwana bado anajibu maombi. Go back to the place. Rejea mahali pale. God still intervenes. Bwana bado anatokeza. Marriage is still sweet. Ndoa bado ni tamu. Go back to the place. Rejea mahali. Job opportunities are still there. Fursa za kazi bado ziko. And at the place, I shall give you treasures of darkness and riches in sacred places, that you may know I am the Lord your God, that I called you by your name. This can only happen at the place. Answers about the questions in our homes, about the drunkenness in our homes, they are at the place. God shall provide. And when he saw the provision of the Lord, the Bible says, Abraham called the place Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. For the Lord shall provide. Hallelujah. Jehovah Jireh was not the name of God. Jehovah Jireh ilikuwa jina la Mungu. It was the name of the place. Ilikuwa jina la mahali. Kaba kotorobo santa. How I pray in the name of Jesus. Kama ninavyoomba kwa jina la Yesu. That the Lord does for me something. Ya kwamba Bwana anifanyie jambo. That will make me transform the place. Ili niweze kubadilisha mahali. That people will look in my home. Ili watu waone kwa boma letu. And they say. Na wakaseme. Indeed. Hakika. God loves the poor. Bwana anapenda. Indeed. Hakika. God can transform. Bwana anaweza kubadilisha. People can look at the family of Abuko today. Watu wanaweza kuangalia familia ya Abuko leo. And they say. Na wakasema. Indeed. Hakika. He is God of transformation. Yeye ni Mungu wa mabadiliko. You get the revelation about the name. Unapokea ufunuo kuhusu jina. After he has done it. Baada ametenda. I repeat it again. Narejesha tena. When you get to the place. Unapofika mahali. And now because you are at the place. Kwa sababu uko mahali pale. I prophesy unto you. Nakutabiria sasa. There is this provision. Kuna hii utwadizi. That is coming towards your way. Ambayo inakuja kwa njia yako. That will cause your environment to change. Ambayo itafanya mazingira yako ibadilike. It is no longer Shimalabandu. Na sio Shimalabandu peke yake. It is a place of glory. Ni mahali pa utukufu. It is no longer Mlampo. Sio mahali pa kifo tu. It is a place of glory. Ni mahali pa utukufu. It is no longer Buchinga. Sio mahali pa ujinga tu. It is a place of glory. Ni mahali pa utukufu. How I pray the name of Jesus. Ninavyoomba kwa jina la Yesu. God does something in my family. Mungu afanye jambo kwa jamii yangu. That even people will look at. Ya kwamba hata watu wangu watakapotazama. Wakaseme hakika. There is power in true worship. Kuna nguvu katika ibada halisi. The Bible says. Biblia inasema. Abraham looked at the provision. Ibrahimu akaona vile Bwana amepeana. Indeed. Akasema hakika. At this place. Katika mahali hapa. Shall be called. Itaitwa. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. God shall provide. Bwana atapeana. God shall provide. Bwana atapeana. God shall provide. Bwana atapeana. Someone needs a wife. Mtu anahitaji mke. Back to the place. Rudi mahali. God shall provide. Bwana atapeana. Someone needs a husband. Unahitaji mume. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. God shall provide. Bwana atapeana. Someone needs worship. Unahitaji ibada. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. God shall provide. Bwana atapeana. Someone needs healing. Unahitaji uponyaji. Come back to the place. Rejea mahali. God shall provide. Bwana atapeana. Someone needs help. Unahitaji afya. Someone needs to build the house. Unahitaji kujenga. Someone needs a good shamba. Unahitaji shamba. Someone is trusting God to go ngambo. Unahitaji kwenda ngambo. God shall provide. Bwana atapeana. Just play your role. Endelea kutekeleza nafasi yako. Just play your role. Tekeleza nafasi yako. Just
play your role. Tekeleza nafasi yako. Just play your role. Tekeleza wajibu wako. Come back to the worship. Rejea mahali pa ibada. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. With your sacrifices. Na ibada zako. With your offerings. Na dhabihu na sadaka. With your commitment. Na juhudi zako. With your teachable spirit. Na roho ya kufundishwa. With the availability. Na kupatikana kwako. And when you are at the place. Na ukiwa mahali pale. The Lord shall provide. Bwana atapeana. There are things you are struggling kuna with. Vitu nang'ang'ana nazo. There are tears you are crying. Some kumwaga. Of you feel you are running out of time. Come back to the place. Rejea mahali. The Lord shall provide. Bwana atapeana. The Lord shall provide. Bwana atapeana. There is healing in the place. Kuna uponyaji katika mahali. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where the lame walk. Ambapo viwete wanatembea. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika anga ya roho. Where curses are broken. Ambapo laana zinavunjika. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where our children. Ambapo watoto wetu. They get academic excellence. Wanapata ubora katika masomo yao. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where the devil does not exist. Ambapo shetani hapatikani. Only worship exists. Ibada pekee inapatikana pale. Only worship exists. Ibada pekee inapatikana mahali. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where there is no room among God. Ambapo hakuna masengenyo. No discouragement. Hakuna kuvunjika moyo. Come back to the place. Rejea mahali. My daughter, come back to the place. Binti yangu rejea mahali. Shun sin. Toroka dhambi. And come back to the place. Na urejea mahali. Come back to the place. Rejea mahali. Be in the place in time. Kuwa mahali kwa wakati unaopaswa. Be in the place in time. Kuwa kwa wakati unaofaa. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where you will walk in the blessings of God. Ambapo utatembea katika baraka za Bwana. These problems are solved today. Hizi shida zitashulishwa leo. Then again they repeat themselves tomorrow. Na itajirudia kesho. Because you are not in the place. Maana upati kani mahali. I repeat it again. Na irudia tena. Come back to the place. Rejea mahali. Today. Leo. The gospel has become too common. Injili imekuwa tu ya kawaida. Especially in the land of Kenya. Haswa kwa nchi ya Kenya. We pastors, we are mocked. Tumeweza kukejeliwa na watu. We are hated. Tumechukiwa. We are called hungry money for tumeitwa money. Tumeitwa watu wako na njaa kwa ajili ya pesa. We are hungry for money. Tuko na njaa ya pesa. It could be true. Inaweza kuwa ni kweli. Or it may not be true. Ama inaweza kuwa si kweli. Or pastors may be like that. Lakini wachungaji wanaweza kuwa jinsi hiyo. But I advise you. Lakini nakupatia ushauri. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where God still has remnant pastors. Ambapo Mungu ako na masalia ya watu wake. Arabakuzanta. There is a place in the spirit. Kuna mahali katika roho. Where God still has remnant apostles. Ambapo Mungu ako na mitume masalia. Remnant teachers of the word. Walimu masalia. Men and women who fear the Lord. Wanawake ambao wanahofu Mungu. And you must be one of the sons. Na lazimu kuwa moja wa wana. And the daughters in the place. Na mabinti katika mahali. Who the heavens can count upon. Ili ambao mbingu inaweza kuhesabu. Today I'm not going to pray for you. Leo sitaki nikuombe. I'm giving you the revelation. Na kupatia tu ufunuo. About what you are looking for. Kuhusu kile unatafuta. It is in the place. Kiko mahali. It is in the place. Kiko mahali. Come back to the place. Rejea mahali. Come back to the place. Rejea mahali. In the spirit, speak to your people. Katika roho nenea watu wako. Who are still alive. Ambao wako bado hai. I speak to their mkoboles. Naongea na watu wa mkobole. Then our tests. Angubas. Wale malobas. Wajomo wetu malobas. Maendes. Maendes. Anguba. Anguba. And I speak to the current generation. Naongea kwa kizazi cha kisasa. Our fathers, baba zetu, and especially amkobole, haswa amkobole, took me to the place of worship. Walinichukua kanipeleka mahali pa ibada. It was at Shibanga Ibinda. Ilikuwa pale Shibanga Ibinda. Where we had the, I don't know, UPs or the, some kind of Pentecostal church. Kuna kanisa kipendekote pale. Where we used to meet with my uncle Seth. Ambapo walikuwa nakutana mchumba wake Seth. Who was here in the anniversary and also in the ordination. Ambapo alikuwa kwa hiyo sherehe ya kusherekea na katika kuwekwa wakfu wa mchungaji. We didn't have the piano keyboard or the microphones. Hatukuwa na keyboard ama kipaza sauti. We could clap our hands and beat some vibuyus. Tungepiga vibuyu na kupiga makelele makofi. And we worshiped the Lord. Tukamwabudu Bwana. And no sorcery ruled over our lives. Kuna uchawi ulitawala maisha yetu. God blessed us. Bwana katubariki. We never died immaturely. Hatukufa kabla ya wakati wetu. We excelled in academics. Tukakuwa na ubora kwa masomo. But today.
Lakini leo Diaba Shibanga. Watu wa Shibanga. Intsuya Mkobole. Nyumba ya Bukobole. Intsuya Nawat. Nyumba ya Nawate. Intsuya Nguba. Nyumba ya Nguba. We are dying immaturely. Wanakufa kabla ya wakati. We are rangamana mapema. Wanazika watoto mapema. Bana rulaga usukuli. Watoto wanatoka shuleni. Amalia kafune hanga. Ndoa zao zinavunjika. People are not growing in development. Watu hawana maendeleo yoyote. Watu wajenge manyumba. Watu wanawacha kazi wanakunywa pombe. Watu wameanza kufanya uchawi na ushirikina. Because we have forgotten the way. Lakini tume hata hivyo tumesahau njia. Because we have forgotten the way. Maana tumesahau njia. That the Mkobole took us through. Ambao Mkobole walitupitisha ndani. We have forgotten the place. Tumesahau mahali. There is no prayer that will heal you. Hakuna maombi takuponya. There is no prayer that can deliver you. Hakuna maombi takukomboa. There is no anointing that can break that curse. Hakuna upako utavunja hiyo nira. If you need deliverance, kama unahitaji, come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. I repeat it again. Nairudia tena. Galarika riotawe. Hata kama itakuwa hivyo, mlanywa malua. Mtakunywa tu pombe. Hapana benyo balanywa malua. Watu wenu watakunywa tu pombe. Mlayabirwa mapema. Mtazikwa mapema. Mlaleha makunda. Mtawacha mashamba zenu. Kitute nyo tilafuneha. Manyumba zenu sitavunjika. Mlafuna ubutaha. Mtakufa kwa umaskini. Baba kuwere siyo msomlei. Mababu zetu walipatia msingi bora. Baraba tajiri. Walikuwa matajiri. Lakini kufuitanga mataha. Lakini nakufa maskini. Because you have neglected the place of worship. Tumewacha na kupuza mahali pa ibada. Back to the place. Rejea mahali. Amalia kalaona. Ndoa itapona. Come back to the place. Rejea mahali. Amalua kalawa. Pombe itakoma. Come back to the place. Rejea mahali. Oblosi mulafua. Urogi itakufa. Come back to the place. Rejea mahali. I call upon my family. Naita familia yetu. They are Bukos. Watu wa Bukos. You may not recognize the anointing. Mneza koza kutambua mafuta haya. And you don't have to. Sio lazima mkwe. You don't have to recognize. Sio lazima mheshimu mafuta. You don't have to honor me. Sio lazima mniheshimu. Please. Lakini tafadhali. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. I hear in the spirit. Nasikiza katika roho. This church is getting into a new face. Ili kanisa linaenda katika sura mpya. Of true worship. Ya ibada waabudu halisi. I can hear it very clear in my spirit. Naisikiza kwa wazi wazi katika roho. The Lord is speaking to me. Bwana ananizungumzia. My son. Nangu. I've opened all the windows and the doors of heaven. Nimefungua madirisha na milango ya mbinguni. And poured out every manner of blessing. Na kumimina kila aina ya baraka. Upon the place of the spirit. Juu mahala pa roho. Tell my children. Ambia watoto wangu. They can only log in. Wanaweza tu ingia ndani. Through true worship. Kupitia ibada ya kweli. Whoever shall worship me. Yeyote ataabudu. I'll get him glorified. Nitamfanya tukuzwe. Somebody open up your mouth. Mtu fungua kinywa chako. And tell the Lord. Mwambie Bwana. Lead me through the place of worship. Nataka nikae mahali pa ibada. Lead me to the place of worship. Nilete mahali pa ibada. The place. Nirejeshe mahali pa ibada. The place in spirit. Katika roho, mahali pa roho. Yes, you can make it personal. In the name of Jesus. The place in spirit. Pahali pa roho ifanye kwa kibinafsi. There are those watching us, you can do it in your house. Kuna wale wanatutazama katika manyumba zao. But you get me when you are in your house. Lakini nipate kwa wazi ukiwa katika nyumba zako. Or in your car. Ama kwa gari lako. Whichever place. Popote uliko. That answer. Hiyo jawabu. To that mystery in your life. Kwa hiyo siri katika maisha yako. It is in the place of worship. Iko katika mahala pa ibada. I don't know who had broke you in church. Sijui ni nani ambaye. I don't know how they slapped you. Sijui walikuzuia wakakupiga kofi. And the impact of the slap. Na hiyo kuadhirika kwa hiyo kofi. Yes, I know you supported. Najua ulijitolea. And they didn't recognize. Ukawaunga mkono na wakukutambua. But please my son. Lakini mwanangu tafadhali. Come back to the place of worship. Rejea mahali pa ibada. Come on. Rejea. The Lord is calling you. Bwana nakuita. What you are looking for. Kile unatafuta. Is in the place of worship. Kiko mahali pa ibada. You are a good giver. Wewe ni mtoaji mwema. But it's not fruitful. Lakini haizalishi. Because you are giving everywhere. Maana peana kila mahali. And anywhere. Na pale popote. Come back to the place Rejea of worship. Rejea mahali pa ibada. The Lord shall show you. Bwana atakuonyesha. He says.
Anasema, the Lord shall provide. Bwana atapeana. That answer is still repeat. Ilo jawabu bwana inajirudia. It is on the place of worship. Iko mahali pa ibada. Come over. Rejea. Come over. Rejea. Come over. Rejea. Come over. Come over. Rejea, rejea. Come over. Rejea. To the place of worship. Come over. Mahali pa ibada rejea. Come over. Rejea. The original zeal you had. Ile chanzo cha juhudi yako ulikuwa nayo. The original appetite. Hiyo ladha ulikuwa nayo. The original commitment. Ile juhudi na kujitoa kwako kwa kwanza. Tonight in Jesus' name. Usiku wa leo kwa jina la Yesu. In the realm of the spirit. Katika anga ya roho. I inject you with a spiritual injection. Ninakudunga sindano ya kiroho. With the spiritual vitamins. Na vitamins za kiroho. That your spirit man needs. Ya kwamba mahitaji ya mtu wako wa kiroho. That your spirit man needs. Ya kwamba mtu wako wa ndani anahitaji. For him to develop. Ili aweze kukuza. The appetite. Ile tamaa ama shauku. Things of God. Ya vitu vya Mungu. The appetite for prayer. Ile shauku ya maombi. I inject you. Ninakudunga. With the spiritual vitamins. Na hiyo vitamini za kiroho. In your spirit man. Katika mtu wako wa ndani. To be able to boost the immunity system of your spirit man. Kaweza kujenga hali ya kujikinga ya mtu wako wa ndani. That he can be able to resist. Ili aweze kukupinga. Every manner of spiritual infection. Kila hiyo virusi vya kiroho. That is coming your way. Ambayo inakuja kwa njia yako. Every man of spiritual bacteria. Kila bacteria za kiroho zinazokuja. That is limiting you. Zinakuwekea mipaka. From accessing the spirit. Kuweza kupenya katika roho. Tonight in the name of Jesus. Usiku wa leo kwa jina la Yesu. I inject you with the spirit injection. Ninakudunga na sindano ya kiroho. That will boost the desire. Ambayo itasukuma shauku. For prayer. Na tamanio ya kuomba. That will boost the desire. Ambayo itasukuma tamaa. To giving. Ya kupeana na kutoa. Towards the work of God. Kuelekea kazi ya Bwana. So that you don't withhold. Ili hautakwamia. The gift than the giver. Kipawa ambacho Mungu amekupatia. For you to be able to enter the place. Ili uweze kuingia mahali. Thank you, Lord. Asante Bwana. We are at the place. Tuko mahali. We are at the place. Tuko mahali. Here we are. Gathering at the tuko place. Hapa tukikusanyika mahali. We gather the place. Tumekusanyika mahali hapa. Provide. Peana Bwana. Answers to our questions. Majibu ya maswali yetu. Provide. Peana Bwana. Healing. Waponye. In all aspects of our lives. Kila sehemu ya maisha yetu. Provide. Peana. Because we are at the place of worship. Mana tuko mahali pa ibada. Here we are. Tuko hapa leo. Here we are. Tuko hapa. Launch this moment. Shikamata wakati huu. The true worship grace. Neema ya ibada ya kweli. By the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You can take your sacrifice. Na chukua dhabihu yako. Just call it by the true worship. Iite tu kwa jina ya kwamba ibada iliyo ya kweli. God by this sacrifice. Na umwambie Bwana kwa dhabihu hii. Take me to the place. Nipeleke mahali. By this sacrifice. Kwa hii dhabihu. Give me the revelation. Nipe ufunuo. By this sacrifice. Kwa dhabihu hii. Rema word. Neno la ufunuo. By this sacrifice. Kwa hii dhabihu. Answer my question. Jibu maswala yangu. By this sacrifice. Kwa hii dhabihu. Reveal yourself to me. Jifunue kwangu. By this sacrifice. Kwa hii dhabihu. Transform my ground. Badilisha ardhi yangu. Jehovah shall provide. Bwana atapeana. Yes, you can pray for me. Just for 1 minute, then you bring it kwa to the altar. Moja. Then you bring it to na the altar. Not in the offering box. Sio kwa kikapu cha sadaka. It's an ambush, but you can do so. Ni jambo la dharura lakini unaweza fanya hivyo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes, by this sacrifice. Kupitia dhabihu hii. Yes, Lord. Ndio Bwana. Here I am at the place. Niko hapa mahali. Launching my worship service. Baba nirejeshe mahali pa ibada. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I'm a good preacher. Mimi ni mhubiri mzuri. I'm a good teacher. Mimi ni mwalimu mzuri. People celebrate me. Watu wananisherekea na kunishangilia. Yes, Lord. Ndio Bwana. But my foundation is poor. Lakini msingi wangu ni mbovu. Take me back to the nirejeshe tena. Oh, Lord. Oh, Bwana. Oh, yes. Ndio Bwana. They praise my singing. Wanasifu kuimbaji wangu. My playing of the musical instruments. Uchezaji wangu wa vyombo. But it cannot unveil anything. Lakini iwezi kuleta kuzalisha chochote. Take me back to the place. Nirejeshe mahali pale. Makabozeke.
I'm in the marriage. They see me with him. They see me with her. But we do not have the original test of what true love in marriage is. Take me back to the place. Take me back to the place. Relationships, Lord, are breaking and breaking and breaking. And even the one I have right now, I'm living in tension. Because I don't know what will happen tomorrow. Because I'm seeing signs. I can see glimpses that something is wrong. So I try to be good at all times. Take me back to the place. I desire to be the place. Niko katika mahali pale. I desire. Natamani. Thank you, Lord. Asante Bwana. Thank you, Holy Spirit of God. Asante Roho Mtakatifu. We bless you. Tunakusifu. For this great revelation. Kwa hii ufunuo mkuu kiasi hii. I therefore lift my hands. Kwa hivyo nainua mikono zangu juu. As your servant. Kama mtumishi wako. Lord. E Bwana. I have delivered. Exactly as you spoke of me. Kama vile nimetambua kama vile ulivyosema kwangu. I've spoken to your people. Nimenena na watu wako. And Lord, that says your spirit. Bwana kama vile anavyosema roho wako. Let him who has the ear. Wacha yule ako na sikio. Hear that which the spirit says to the church. Akasikie kile roho ananena. Love them, Lord. Pende Bwana. Glorify the Lord. Mtukuze Bwana. Forgive them. Wasamehe. Some of them had ignored this principle. Baadhi yao walipuuza kanuni, baadhi ya kanuni. Some of them were walking in pains. Baadhi yao walikuwa natembea katika uchungu. Because they had not mastered this revelation. Maana wako wamekamata ufunuo huu. I've spoken to them. Ambani mwanenea leo. And now tonight, Lord. Asaza usiku wa leo Bwana. Together with the men of God. Pamoja na watumishi wa Mungu. Pastors, come to the altar. Wachungaji pandeni juu ya madhabahu haya. Everybody, this is serious. Kila mtu hii inamaanisha. Pastors, come to God. Wachungaji pandeni juu ya madhabahu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Makababa zete. Tonight, Father, in the name of Jesus. Usiku leo Baba katika jina la Yesu. In agreement with the men and women of God on this altar. Tukikubaliana watumishi wote wa Mungu kwa madhabahu haya. We launch this place. Tunatengeneza mahali hapa. As the place of true worship. Kama mahali pa ibada ya kweli. Lord, anyone who will worship you at this place. E Bwana yeyote atakuabudu mahali hapa. Let the Lord provide. Wacha Bwana akapeane. Answer their questions. Jibu maswali yao. Answer their questions. Jibu maswali yao. Lord, let the lame walk. Eh Bwana wacha viwete wakatembee. When they worship you at this place. Wanapokuabudu mahali hapa. Let the sick be healed. Wacha wagonjwa wakapone. Let the blind see. Wacha vipofu wakatizame. Let the dead resurrect. Wacha wafu wakafufuke. Let the curses get broken. Wacha laana zikavunjike. Let them be blessed, O God. Wacha wakabarikiwe eh Bwana. Whenever they worship you on this altar. Popote wanaabudu katika madhabahu haya. If there shall be any jobless. Kama kutakuwa na yeyote hana kazi. Who shall worship be on this altar. Tutakuabudu kwa madhabahu haya. Let the doors and the windows of heaven get to open wacha for them. Wacha madirisha na milango ya mbinguni kafungue kwao. Let them get the opportunities. Wakapate fursa zote. Anybody who is looking for a promotion. Yeyote anatafuta kuinuliwa. Let them worship you here. Wacha kuabudu hapa. And get the promotion. Na wapate kupandishwa cheo. We set this place aside. Tunatenga mahali hapa. As the place of worship. Kama mahali pa ibada. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And as they worship. Na wanapoabudu. Reveal yourself. Jifunue kwao. Release the rema word. Achilia neno la ufunuo. I declare revelation. Na achilia ufunuo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pastors, bless the ground now. Wachungaji mkabariki ardhi hii. Those who are there, you can lift up your hands. Wale mko pale nyuma mnaweza inua mikono zenu juu. And start receiving every good blessing, men of God. Kupokea kila baraka. Watumishi wa Mungu wanatangaza. Yes. Yes. It is the pool of healing. Sima cha uponyaji. Yes. Yes. Launch the ground as the place of worship. Baba tenda mahali hapa kwa mahali pa ibada.
Make a declaration on the ground. Tengeneza kutangaza kuhusu ardhi hii. Everybody else in the house of God, you are becoming a partaker of the declarations the men and the women of God are declaring on the altar right now. Kila mtu wewe ni mshiriki wa baraka za watumishi wa Mungu anatangaza daka hii katika madhabahu haya. It is prophetic in Jesus' name. Ni kiunabii kwa jina la Yesu. It is prophetic. Ni kiunabii. Make a declaration on the altar right now. Amen. Amen. Tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Tunapofanya madhabahu kwa kidimbwi cha uponyaji, kidimbwi cha ushindi, kidimbwi cha baraka, kidimbwi cha tumaini. Wote wataka ingia hapa mahali hapa Bwana, wote wakaona mkono wako Bwana, waone ushindi wako Bwana, waone tumaini ndani yako Bwana, waone usuluhu ndani ya maisha yako Bwana. Jehova Masihi, nacho tutasema asante, maana Bwana tunatakasa, tunaidhinisha mara Bwana kuwa Jehova Mwokozi ukatawala madhabahu haya Bwana. Anza kutawala Bwana, kila njia anza kutawala, kila sehemu anza kutawala, kila kona anza kutawala Bwana, ukalete tumaini Bwana. Tutatenda na tutasema asante, unapotenda sifa na utukufu zitakurudia. Asante maana Baba umetenda. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Abba Father, as you are servant in this house, on this altar, oh God, yes, I want to descend, Jehovah Lord, with authority in the spiritual realm, oh God, and declare the kingdom of God. And the same way that it was with your servant Abraham, oh God, that you provided for him, Jehovah Father, whatever was needed to be worshipped, Jehovah, to be offered, oh God. Yes. Father, I will provide for your people. Come upon it, Jehovah. You will provide for them, oh God Almighty. Many of them have come, Jehovah God. Wengi wamekuja Jehovah katika hali nzito Bwana mabwana, wakiuliza maswali Jehovah. Nataka kuamini neno lako Jehovah, kutangaza mchana leo Jehovah Bwana mabwana, kama Mungu ishe, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo Bwana. Kama Bwana katika mlima wako Jehovah, utawatwalia Bwana majeshi. The Lord will make a provision for them, oh God. In our situations, oh God. In our days, oh God. In our worships, oh Lord. You are going to provide for us, oh Lord. That our worships may be true unto you, O God. That our worship may be accepted before you. Thank you, Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we believe and pray. Amen. Pass it to Pastor Ross. Make a declaration. Father, in the name of Jesus Christ, yes, we worship you, we exalt and uplift you the most high because you are Lord Almighty. Father, on this altar, everybody that's going to step on this altar, Father, with the needs, Father, you are going to fulfill it in the name of Jesus Christ. The sick are going to be healed in the name of Jesus Christ. You are Lord, we worship, Father. On this altar, Father, let Jehovah, your honor and glory, Father, reign in the name of Jesus Christ. Thank you, Father, because you are Lord Almighty. In Jesus' name we pray. Amen. Father, Lord, you are highly exalted, for there is none like you, mighty God. As the word has come to us today, mighty God, in accordance to the word, mighty God, I pray that this altar of transforming grace ministries, as it is the house of revelation, mighty God, Lord, I pray that the altar will be a source of provision to your children, mighty God. It will be a source of healing to your children, mighty God. It will be a mountain of prayer where your children will run to and all their problems will be solved, mighty Father. We exalt you, for there is none like you, mighty God. We praise your name always, mighty God. And it is in Jesus' name that I've prayed and believed. Father, in the mighty name of Jesus, be exalted and be worshipped on this altar. Father, as your servants, O Lord, that you fled, that we represent you on the face of the earth, we are here declaring that Jehovah, let it please your heart, that let this altar speak in the lives of your people. Let this altar, Jehovah, be a deliverance to the Gentile. Father, bless us accordingly. Enlarge us and expand us, Jehovah, that those that have never found revelation that Jehovah, you bless your people. Watakapo tu tutazama Bwana, watakapo tu ona vile tutakapo kuwa tumeinuliwa, hatua ambayo tutakuwa tumepiga, Jehovah, wakapate ukombozi, wakapate kukujua, wakapate kutamani kuingia katika haya madhabahu. And Father, again we call of
of the original test of gospel to keep on burning in the hearts of your sons and daughters on this altar. Jehovah, we speak the fire of your gospel. Let it begin, oh, to work again in them, Jehovah. Wafunulie mfalme, wakajue umaana wakupatikana katika madhabahu, wakajue umaana wakutia bidii katika kukutafuta wewe. Na Jehovah, watakapo liitia jina lako, watakapo jukumika Jehovah, kukuja kuliitia jina lako katika haya madhabahu. Mfalme majeshi, ni ombi kama mtumishi wako katika haya madhabahu. Kumbuka kuwabariki, kumbuka kukuza kazi ya mikono yao, kumbuka Jehovah kuwainua. Na Jehovah, wasioamini katika mataifa, Jehovah, wakapate kujua ya kwamba kuna madhabahu ambayo wewe unena, kuna madhabahu ambayo wewe uinua. Wacha kikawe kisima cha ukombozi, kisima cha ukombozi, uponyaji kwa kila mmoja. Na ni kwa jina lako kumfalma majeshi tunaomba na kukuaminia kwamba Bwana utazidi kutenda. Amen. Amen. And as the chief priest on this very altar, in the fear of God, in the humility under the good work that Christ has done on the old wretched cross of Calvary, I therefore affirm, standing on the foundation of the word of God, so shall it be as declared by your servants upon this altar in the life of anyone who shall worship you on this ground. Amen. Amen. And so in Jesus' name, we pray.